balaa mikosi ulisha jitia wendo wendo mkosi mimi siweze nikafanya kitu siweze mimi siweze nikaenda juu oyajifahamu na uyaangalia kitu kenye uko nayo sasa Mungu anaiko anakuacha kwanza aangalie kama utajitambua na kuja mbele yake na kusema kama mimi siwezi nikajisaidia mimi peke baba na kuomba msaada wako unitoe iti kenye niko nacho maiti ni kitu kibaya maiti akiweza kukusaidia kitu mtu akishafariki tazama mtu akishafariki kila mmoja anamuogopa atakwe baba yako ulikuwa na mpenda akiisha fariki analala wanaliaka tu pale nikulia baki kwambia si unamlilia eh tunakuacha yeye na wewe mule mnyumba utasema eh sitaki njoo mtu mwenye tabia mbaya tazama nilikuja nimelala kwa baba lakini ningekuja niko hivi baba kwa baba ni wa mnipeleke Atasema, ni mtu gani huyu? Mnaniletea mtu gani? Atasema, japokuwa amenipenda. Lakini, nakuja kuari mbaya. Sikujitambua. Sikuangalia vizuri kenye niliisha pewa. Au kuzaliwa hivi. Hakuna mtu mwenye alizaliwa ni mchawi. Hakuna mtu mwenye alizaliwa iko mwizi. Hakuna mtu mwenye alizaliwa iko kaaba. Lakini, shetani anakamata ile vitu vyote. Amekuonea wivu. Amekamata vitu vyote vile. Anakutwika mgongoni. Ili Mungu akukatae na ukubali kama a. Mimi, Mungu alishenda mbali na mimi sikubali tena mambo ya Mungu. Anapenda kukubalisha hiyo. Hiyo ndio shabaha ya shetani. Lakini kwa siku ya leo, Yesu Kristo alikukujia. Anakuja kukupatia uzima. Uzima wa milele. Ili usihangaike. Tunamtazama, tunamtegemea yeye. Tazama wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 2:3 kisoma pale wana wa Israeli walipokuwa jangwani walikuwa na utukufu wa Mungu kwa sababu Mungu alikuwa mbele yao lakini kufika jangwani wakamkataa Mungu wakarudilia tena matabia zao za zamani wakarudilia tena miungu wakachangana na miungu ya mataifa ile Mungu alikuwa na wakataza Mungu aliwafanya nini akaanza kuwazungusha aliwaahidi nchi ya asali na maziwa. Hiyo ndio ahadi ya Mungu asema na nitakupatia nchi ya asali na maziwa. Nendeni. Lakini hawakufanya hawakutimiza mission ya Mungu. Mungu aliwatendea nini? Akaanza kuwazungusha mlima. Kwa ajili ya nini? Mungu ni wa rehema. Alikuwa anapenda wajitambue na wamrudilie. Wajue kama yeye tu ndio msaada. Na kwa siku ya leo mama yangu, dada yangu, ujue kama tunajisahau. Mungu akututuma hapa Amerika ili sisi tuige, lakini watu watuige. Ndio maana alitutuma hapa Amerika. Niko kule kwenye kanisa moja ya Waamerika. Wako wananiambia Kule Afrika, tunasikia kama Mungu anashuka. Kweli mlishaka kumuona Mungu huko. Mnasikia jinsi watu wako. Watu wanawategemea nyinyi. Nikakuwa niko na sali peke yangu mimi. Watu wako pia kuniangalia. Iko nasema nini? Kwa nini wanajua kama Afrika huko tuna Mungu? Yes. Wanajua kama Afrika tuna Mungu kweli. Ila tunataka kuacha mila yetu ya kumtukuza Mungu wa kweli, tunataka kukamata mila ya kuiga ya mataifa. Ndio pale ninakwambia kama ukaiga hiyo ahadi
ya Mungu. Yeye alikuaidia kukutuma kwenye nchi ya asali na maziwa. Kwa kweli hii ni nchi ya asali na maziwa. Mungu alitoa kututuma hapa kwa bure. Alitutuma hapa ili tufanikiwe. Ila oyajitambua, oyajua lengo la Mungu na wewe. Ujicheki sasa, uangalie wapi ni kusudi la Mungu juu yangu hapa Amerika ni nini? Ukafikia kwele kusudi la Mungu, utaona gisi milango ya baraka itafunguka, na watakushangaa hujasoma, hujaenda shuleni, lakini utainuliwa. Mungu ajali na elimu ya masomo, ajali na hiyo, anajali na mtu mwenye anamwogopa tu. Anajali na mtu mwenye anamwogopa. Wandugu, tokea sasa. Ujumbe nakuya kwako na mimi. Tulimtendea Mungu nini? Kusudi ya Mungu tuchunguze kwenye tulitoka. Mikataba yetu na Mungu ilikuwa nini? Eske tungali kwenye mustari? Jiulize na ujichunguze. Usiwe ukapewa maiti. Jichunguze tokea sasa. Usiwe ukapewa maiti. Neno hilo libaki kwako na kwangu mimi. Ulitumikie kazi na uchunguze katika maisha yako. Nimepewa maiti wala ningali sawa na Mungu wangu, ili ahadi ya Mungu ikufurie au kukujia kwa hii kwa juu upate mateso, lakini au yajua lengo la Mungu, kwa nini Mungu alikutuma hapa. Ndio maana ungali na hangaika, ukajua ile mahangaiko yote haitakuwa tena. Cheki kitu unacho leo, cheki kama shetani hayakupatia maiti. Shetani ndio mwenye maiti. Si hatu ya umbwa kwa juu tutufe. Maiti ni kwa ajili ya shetani. Maiti si kwa ajili yetu. Matendo mabaya si kwa ajili yetu. Tunapasha kuonesha matendo mazuri, ili Mungu atukuzwe. Mungu wa mbingu, aliyeumba mbingu na nchi, atukuzwe kupitia matendo yetu, na mataifa waone kama sisi ni taa kweli, tulikuja kumtukuza Mungu. Neno hili libaki kwangu na wewe, na Mungu alibariki neno lake. Usikubali kubea mara tena. Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Umetuletea neno nzuri. Watu wengi usiku na mchana tunabeba maiti zisizokuwa zetu. Yule mama alijitambua, akatizama kambo yake, akasema, "Huyu sio mtoto wangu." Na akaenda kusema ukweli kwa mfalme. Karibu mchungaji. Mtakatifu uishi mahali patakatifu, Jehovah Jireh, Jehovah Rafa, Jehovah Shaddai, Mungu Emanueli pamoja na wanadamu. Tazama ilivyopema na kupendeza wandugu katika umoja. Na leo Baba, tulikuwa hapa muda masaa mawili kuja kutafakari maneno yako na kuja kuabudu na kusujudia, na kweli tumeona mkono wako Baba. Asante kwa neema yako. Asante Yesu, kuanzia mwanzo umebariki mtumishi wako aliongoza kipindi hichi, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Baba, ametumikishwa na uweza wa Roho Mtakatifu. Tumekuona katika sifa na mahabudu aliyokwenda kuongoza kipindi hicho. Baba, ulikwenda kumtumikisha, ulikwenda kumwaga karama na vipawa, ulikwenda kushusha ndimi za moto, na tulikwenda kupokea sawasawa na kufungua mioyo yetu. Tunasema asante Baba, hata kupitia nyimbo za uimbaji
Waimbaji wa kwaya tumeona mkono wako baba. Asante Mungu, asante Yesu. Hata kwa ushuhuda shetani amengania watu wako, lakini baba maandiko yamesema tutakufa bali tutaishi. Asante Mungu, hata kipindi kingine baba kwa neno lako angalia mtumishi wako alitoka uko ili aje tupe neno na ujumbe. Baba neno lako ni kusema tuweze kuwa wakweli na tusimame mbele za ufalme kwa ujasiri na kuambia ukweli. Baba mahali za kubeba, hali za kubeba maiti, tunabeba maiti sio kwa zetu. Angalia usingizi, usingizi umetubeba, usingizi wa kiroho. Ndiye maana Paulo akasema amkeni katika usingizi wa mauti. Ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kwenda kuhubiri injili, ni wakati wa kufungua baba wale wapundo waliofungwa. Baba tuweze. Haleluya, asante Mungu. Ninakushukuru kwa neno lako. Angalia mpanzi amepanda. Baba ni wakati sasa wa wewe kumimina maji ili mbegu ipate kuota maradufu. Baba kutana na mioyo migumu. Mara maandiko yamesema kitabu cha Yeremia. Kuna mioyo migumu, mioyo ya mawe. Na hakuna mtu awezaye kuibadilisha mioyo hiyo. Pasipokuwa kwa simba la kabila ya Yuda. Baba ukinguruma ni nani atapinga? Sante Bwana. Tupe mioyo ya nyama, mioyo ya kutii, mioyo ya kunyekea, mioyo ya kusikia sauti yako, ili siku moja tuwe na mwisho mzuri. Asante Mungu. Asante kwa yote. Asante kwa programu yote ya leo. Na hivyo tumekwenda kuahirisha kipindi hichi Mungu. Baba, ni wakati wa kutawanyika. Ni wiki nzima tutakuwa huko. Baba ututoe katika hali ya usingizi. Ututoe katika hali za udhaifu. Ututoe katika hali za uchovu. Katika wiki nzima siku saba. Baba uko nje kuna mbwa mwitu. Kuna mbwa anatuinda. Baba nasimama kama chombo chako ulichoniita. Na nikaacha yote. Hivi katika mdomo wangu kuna mamlaka. Katika ulimi wangu kuna nguvu. Nasimama na kuharibu nguvu za giza, mapapu, uchawi, wapumu, misukuri, majini, yasioni wanawako. Katika wiki hii Mungu, wanaoendesha magari, wanaopanda mabasi, wanaopanda mateli, wanaopanda ndege. Baba sisi ni zaidi ya rais, ni zaidi ya wabunge, ni zaidi ya mawaziri. Baba, tunapotembea, nuru yako ituangaze. Hata mapepo watujue. Hawa ni wana wa Mungu. Hawa ni watoto wa Mungu. Utufiche katika mbawa zako Bwana. Ficha familia zetu. Ficha wake zetu. Ficha watoto wetu. Ficha majirani zetu. Hata nchi hii Mungu umetuleta mahali hapa. Si kuja kula tu. Si kuja kupumzika. Ni kuja kubadilisha watu wa Amerika. Tupate kuambia habari njema. Habari njema ya ufufuo. Yesu yuhai. Na Yesu anatuhitaji. Na udhaifu wetu wote. Nasema asante Mungu. Baba utubariki, tuwe na amani yako. Utulinde baba, angalia kesho Jumatatu. Kuna watu wataanza kuamkia saa 9, saa 10, 11 paka saa 12 wenye saa 1 kuanza shughuli. Hivyo Mungu watie nguvu katika wiki nzima hii. Tunakataa magonjwa, udhaifu wa kila aina. Baba asante Mungu. Tunaachana kimwili lakini kiroho tuko pamoja. Ninaamini kwamba tena Jumapili nyingine tutakuwa wengi zaidi hawa, na kila mtu ana ushuhuda kwa matendo makuu yaliyotendeka katika wiki iliyokuja. Baba nakushukuru. Sante baba. Pendo la Mungu baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane pamoja nasi kuanzia sasa hata milele. Na tuseme amen. Amen. Mwenamani ya Bwana.